أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبه كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العلي العظيم. Jana ilikuwa ni ufunguzi ama ndio mwanzo ama ndio darsa ya kwanza katika mfululizo wa darsa za tafsiri ambayo twazungumzia mada ya Banu Israila na Mayahudi katika Qur'ani. Kiini cha mazungumzo ya yana ilikuwa ni kuelezea sababu za kutaua mada hii, ambao nilieleza sababu tatu za kimsingi. Sababu ya kwanza ndio ilikuwa mapendekezo ya watu wengi, yani 41%. Sababu ya pili, mahusiano ya mada hii na wakati hadhir, kama tulivonena kutoka Oktoba mpaka leo, ulimwengu uko katika au mato yake yote yako Gaza, na yanayoendelea baina ya Wafalastini na baina ya Mazayuni. Tatu, sababu mada yenyewe ni mada imepewa kipawa mbele katika Qur'ani. Nikatoa mifano miwili. Kwanza, hakuna mtumi aliyezungumzwa mara nyingi kama Nabii Musa katika Qur'ani, mara 136. Na mara nyingi akizungumzwa Nabii Musa walikuwa wazungumzwa Bani Israila na mambo yanayowahusu Bani Israili, kando na Nabii Allah Yaqubu, Yusuf, Daud, Suleiman, Shuaib. Hawa wote walikuwa mitume wa Bani Israili. Hii inamaanisha kisa cha watu hawa kimepewa kipawa mbele kwenye Qur'ani. Na sababu ya kupewa kipawa mbele ni kwamba kuna kitu muhimu Waislamu watakawakielewe kuhusu watu hawa. Sababu Qur'ani imeteremka kwa hisabu. Haijalizi peji. Kwamba hapa shairi haliamalizika niangalie maneno yoyote niaze. La, kila kinachowekwa kwenye Qur'ani kilikuwa kina hisabu. Pia Qur'ani imetaja mataifa mingi
Sema kaumu Adi, kaumu Thamudi, kaumu fulan. Lakini hakuna taifa lilozungumzwa sana takriban katika sura 36 kama taifa la Bani Israel na Mayahudi. Na inshallah tusifanye haraka, kwa nini atumia neno mara Banu Israel mara Mayahudi? Tutakuja katika nukta ya tatu baada ya nukta za mwanzo ama nukta ya nne kueleza ni nani Bani Israel, kwa nini waliitwa Bani Israel, je, wao ndio Mayahudi ama Mayahudi ni tofauti na Bani Israel, na Mazayuni ni watu gani? Inshallah haya tutakuja kuyazungumza baada ya kama siku mbili. Mwisho nikafunga hisabu ya na darsa na ifupisha, mjue adui yako. Na adui wa ubinadamu na adui wa Uislamu ni hawa. Kwa nasi ya Qur'an, la tajidanna ashadda nasi adawa, Qur'an. Nataka kujaliza hapa kitu kimoya, ndio niende kwenye nukta ya leo, kwenye huno uadui. Na hii ni katika zitu ambazo nime katika kusoma tu nimefikiria, siku siyaona kuna mwanachuoni amezungumza maneno kama haya, ama yaweza kuwa yako, sikuyaona mimi, lakini ni fikra zangu. Nijiuliza suala wakati naisoma hii aya, la tajidanna ashadda nasi adawa lilladhina amanu, kwa nini wawe na uadui mkubwa na sisi? Kwa nini? Sababu yake nini? Kuna kitu kinachofuatia hiki. Siku moja watu hawa walikuwa katika taguo la mbingu kutawali ardhi. Katika historia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuumba ulimwengu na binadamu na kila nini, alitagua taifa fulani. Na hii ni kawaida, watu utafautiana zipaji, watu utafautiana kabilia, sote hatuko sawa. Ndio ikabidi mara nyingine imamu awe mmoja. Fano tu sasa yao hapa tukaambiwa sote, ala kila mtu asome kwa mahadhi Suratu Alam Nashrah. Kukawe kwa mtihani hapa, sute tuloko msikitini. Taban, kuna watu wenye watana wa ustadhi misimo. Ima haipati. Au sauti kama zetu mbovu. Sauti siza kutoa mahadhi, ni sauti za kuzungumza. Kuna wangine jamaa kianza kusoma hapa watazuia mashikio. Ala usituharibie hewa bana. Alal akali pengine tukifanya mtihani katika watu wote hapa tutapata watu wanne, watano, sita ndio wenye zipaji za nini? Za sauti na uyuzi, sio tu kipaji, na uyuzi wa kuisoma Qur'ani. Lakini walobaki mia kadhaa sufur. Hada min fadli rabbi. Ahum yaksimuna fadla rabbika. Utafanya vivu kwamba mbona fulani ana sauti mzuri? Kuna kawaida ya. Kuna watu wamepewa sauti mzuri, kuna wengine wamepewa sauti si mzuri, kuna wengine wamepewa. Hapa sasa ya kukiadia kwa taka kutundwa kitu kiko yuu, poleni watu wafupi. Tamwambia Abdul Basit hapa ndo wa kwanza. Tutundie sio. Katika neema ya Mwenyezi Mungu, wengine wamewafanya warefu, wengine wamewafanya wafupi. Na tukubali nini, mtu atakwambia ni maumbile. Na kila kitu kiko hivyo. Na ndio utakuta kuna wakati sharti wengine tuwatembee, wengine tuketi nyuma. Shida ni pale tutakapokukataa kwamba tuko tofauti, sote tukataka kukaa. Kukiadia kuswalishwa tu hapa, kila mmoja ombea songa, ustadi si mahala pangu hapa. Kumekufa maiti, ngia umoshe, na pengine ukiwa umeona limekuekelea wewe na huyui, mara ile mara utapotea. Mimi nitakufukua kaburi wewe. Utaitia mashughuli yani, ili pale nyumbani usiweko karibu, sio ukatiwa ndani kwenye kuosha maiti. Utanijama mimi nitakufukua, ama ubao umeetwa?
Naenda kufuatilia masala ya nini? Ya ubao. Sasa taifa la Bani Israel huko nyuma lilikuwa ni taifa lina uandalizi zaidi kuendesha ukhalifa wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Na Mwenyezi Mungu amenena kwenye Qur'an. Jana niliwasomea udhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin. Kumbukani neema yangu nilowaneemesha na kwamba mimi nimewaboresha nyinyi kuliko wengine. Hadha min fadli rabbi. Ndio hiyo ukiandika. Ukiwa umepata matatu utaandika hadha min fadli rabbi. Ikiwa umepata racing boat utaandika nini? Hadha min fadli rabbi. Ikiwa umepata Honda hadha min fadli rabbi. Na pia Mungu akikupa neema ya akili na kipaji fulani pia hakiandikiki, lakini unataka uandike pia hadha min fadli. Na hichi ni kipaji Mungu aliwapa Bani Israeli. Sasa Bani Israeli wakajenga fikra kwamba wao tu, hapa sasa, hapa ndipo matatizo yetu sisi na wao, kwamba wao tu ndio watakaopewa wadhifa wa kuendesha hii ardhi kupitia wahi na mitumi, na ukhalifa wa Mwenyezi Mungu utakuwa kwao. Wafanye wafanyalo, wao watabaki kuwa ni shaabullahil mukhtar, kama wanavyoita chosen people, yani watu waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na kweli kuna siku Mungu aliwatagua, huu ni ukweli, huwezi kukanusha. Mwenyezi Mungu amenena mwenyewe, wafadhaltukum, nyinyi mlikuwa bora kuliko ziumbe wote wengine, yani Mayahudi. Ghururi ikawatukua, wakasahau kwamba ubora wao hauko tu kwenye akili yao na zipaji waliopewa. Ubora wao uko wakati akili yao na zipaji zao zitaunganishwa na juhudi za mitumi na zitabu waloetewa, ndio waweze kuongoza ulimwengu. Wakaanda zita kwanda wao na mitumi wao, wakakata kamba muhimu ilo wafanya wao wawe ndio bora wa kuondosha wa kuongoza ulimwengu. Wakafanya mambo ya zituko hayaneneki. Ukisoma tarehe yao na mitumi wao, subhanallah, wata Nabii Musa walivomtesa, wakimpandisha wakimteremsha, hawajulikani watakalo lipi. Na hizi tabia tutaka tuziangalie, wengi tunazo katika sisi. Ukiwapa hiki siko wataka kingine, ukiwapa hiki siko wataka kingine. Wamwambia Nabii Musa, nenda kwa Mola wako bana, sisi mambo ya kulima kunini hatutaki, sisi tunataka kuketi tumtumikie Mungu, tufanye dawa, na hii mambo kwenda kazini kurudi hutuziwia kufanya kazi ya Mungu. Nabii Musa ambe matakaie, mwambie tuteremshie chakula. Sawa, Nabii Musa akaenda kwa Mungu, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, hawa ni shahabi, ni watu mmewatagua nitakawafanye kazi. Mwenyezi Mungu akawateremshia amani na nini? Na salwa. Baka asubuhi uinuka na zibakuli tu wakaenda wakikinga, wakishika nyuni, wakitinda, wakila basi. Hakuna kufanya kazi, hakuna kulima, hakuna jembe, hakuna kuamka alfajiri, hakuna chochote. Wao wamtumikie Mungu tu. Wakaketi wiki, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne. Wajua, na hapa kidogo nitaka kuwapa nasaha nyinyi na nafsi yangu. Na hili ni neno hulinena sana alikuwa almarhum Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah. Usikubali maisha yako kuwa rutini. Usikubali ibada zako kubadilika kuwa ada. Usikubali. Kitu kikiwa ada hakiadi tena chochote kwenye maisha yako. Imekuwa ni ada mimi huenda kuswali msikitini, kama ada, kama kula mtana, ikisikia saa 6 mtana tunakula nyumbani.
kisikilia saa mbili tuendao kula nyumbani. Na imekuwa routine, wazungu nena routine ndo yu ada. Na sala kwetu imekuwa routine. Sala ikiwa routine ndo ile utangia bora tu. Alikuya nsikitini ya umefunga sala wewe usafiru kwa huku. Yani uko tu, pula tu. Na ndo utazukuta ibada hazitubadilishi. Ramadhani isiwe ni routine kwetu. Kwandia Ramadhani wiki ibado, watu fikiria, tendre itakuya? Vipi msikitini, tumepata tendre ya kufungua madhini? Lakini hakuna ulizao, miswahafu imetayarishwa na wenye kusoma juzi watakuwa watu wangapi marahini? Wenye kutukua tendre, inshallah uwa zaidi ya mia. Sasa yao kanena maratibu wa msikiti fulani vaye kutukua tende. Watarajia watakuya watu wangapi? Kisha iangalele idadi ya tende ndeka angalele na swala alfajiri. Upata watano? Hawapati watano. Kwa nini wakati wa tende wamekuwa wengi wakati? Na wengine wamekuwa Ramadhani bwana kufungua madhini. Sasa baina ya kuswali na kufunga na kufungua madhini, lipi mbora zaidi? Routine. Mayahudi waliziona neema za Mwenyezi Mungu zimekuwa ni ada. Na marafiki zangu hunena, neema tulizonazo kisiwani Amu zita zote tupijazo ni hizi neema tulizonazo. Lakini kwetu zimekuwa ni mazoea, hatuzizoei. Wewe ukitoka ule ufuo bahari hutembea kwa maguu pale pwani. Wewe waiona kile kitu cha kawaida tu pale ule usita wa pwani. Lakini ule huwa watu. Simande ule mwenye kunena lau kuliko kuna mganga aweza kuyakutukua kauondosha ukapekwa kwingine ungekuwa shaondoshwa pia. Kama zilivoondoshwa yale mabomu na zitu za museum. Na ile bahari pia ingeondoshwa. Zile ni neema. Lakini utakuta watu walizitukua ardhi zile ni pato, ni koto la siku mbili tatu tukazizanyazani. Ambari, almasi, tumeishika mkononi sisi. Island kama hii yetu, lau utakwenda Ulaya, yewe utakwenda kwenye mia ambayo uwezi, utafikiri umeingia kwenye Jannatul Firdaus. Paka serikali inavyo invest. Lakini mazoea. Au mataka kunena kizungu, routine, ada. Sasa ile mani na salwa ilibadilika ikawa nini? Ada. Ndio Mayahudi wakamwambia, "Galia Nabii Allah Musa, tumechoka bwana, asubuhi nchapati, alasiri nchapati, usiku nchapati, asubuhi nchapati, mtana nchapati, usiku nchapati. Tumechoka. Rudi kwa Mola wako." Ehe, mwataka nini? Nenda kamwambie sasa turudi kule kule tutoka hapo. Tutataka maharago, zitunguu, zibatali, nini bifumi hawa, adasi hawa, wabasali ha. Sio sema hivyo Qur'ani? Mwenyezi Mungu akamwambia haya, ilipokuwa ni mambo ya mani na salwa nilikuwa nikiwaitea. Lakini mumataka kurudi kule, basi tokeni mwende mukazengee sasa. Ndio akamwambia ihbitu Misra. Huu ni mfano tu nawaonesha katika watu walivyokuwa na kibri paka kujadiliana na Mungu. Ni mfano tu. Haya ni wape na mfano wa pili. Nataka kuja kwenye nukta kwa nini walipokonywa nafasi hii walokuwa nayo. Zijiji ziwili zimekabiliana. Chuki kila siku, wale wa kijiji kule hawapendi hawa na hawa hawapendi wale wa kule. Kukatokea siku moja mtu wa kijiji hiki akauawa. Kwa hivyo tuhuma ya kwanza walomuua nani? Ni wale kule. Lakini hakuna dalili. Kini kawa kwa tokota. Maneno zita huandawa. Wakaona suluhisho ni kumwendea Nabii Musa akatuamulia kesi hii. Kwa sababu tukimuua alouua tumekata fitna yote hii. Wakaenda paka kwa Nabii Musa. Wakamwambia ya Musa, tupe shauri. Fitna iaja, kutauano hapa maelfu ya watu, damu zitatawanyika. Nabii Musa akamwambia, ngoja nimuulize Mola wangu aniongoze. Mwenyezi Mungu akamteremshia ndio ile suratul Baqara, ikaitwa suratul Baqara kwa ajili ya kiswa hiki. Kwa hiyo ng'ombe azunguzwa upale ni hichi kiswa.
Mungu akamwambia Nabii Musa, nenda kawaambie watinde ng'ombe. Fadhbahu bakara. Watinde ng'ombe. Wakisha kumtinda ule ng'ombe, waitukue nyama ya ule ng'ombe, wampije ule maiti alouawa. Akipijwa ule maiti, atasimama, atanena ina la alomuua, kisha atarudi atakufa. Short and clear. Taka mahakama zaidi ya hiyo? Fupi tu, tukuwani nani ng'ombe mtindeni, tukuwani nyama pija ule maiti, mgongeni nayo, atasimama, atataya fulani bin fulani ndiyo alofanya nini? Aloniua, atarudi, atakufa, kuisha. Wakamwambia, wakenda sasa, philosophy sasa. Mungu lakini mnena bakara, amenena ng'ombe, hakubaini ng'ombe gani? Wakarudi kwa Nabi Musa, wakamwambia is'al lana rabbaka, sio mahia. Wakajibiwa, kazidi kuwadanganiza, wakamwambia innal baqarata. Sasa umezidi kututatiza Nabi Musa, ala nenda tena kamuulize. Kaambiwa innahu baqaratun safra, sio ni ng'ombe ya rangi manjano, asiwe mwekundu, siwe nini, ni ng'ombe ambao maungo yake hapandwi wala hatumiwi kulima wala. Kila wakiuliza huongezwa sharuti, mpaka wakishtuka sasa ng'ombe mba kufungiwa safari, kupijwa msako ulimwenguni. Design ya ule mganga alokuambia niete ya tungu rangi ya blue. Nakumbuka siku moja Nasir Uteza bwana. Finali sisi na orohoro, yani ni ligi, lakini ilikuwa mechi hiyo, afungao ndo ametukua ushindi wa ligi bwana. Kumeitwa kipande cha mganga bwana. Hamu kweli tu, tushishie hamu, mazoezi sawa. Akia kaskazi kama hivi ya uyua huwaka, amekuwa na lazima atakachuachua bwana. Yua huwaka, alana mbio tamtoa wapi chua chua la. Lakini kuna jamaa na bidio Kuna jamaa kenda huko Konge, siyo mbapi zisimani, mekuya na kichua chua kime konda kama hiki bana. Kambi wanganga chua chua huu, sema ite kuku mekundu, pekewa kuku, katindwa kuku, akatoa hirizi kizazake kwa hapo, akatoa hirizi. Kisha akanena tukueni ule moyo wa kuku, ile hirizi itiwe ndani ya ule moyo wa kuku, kisha ule moyo wa kuku alishwe ule nani, ule chuachua. Sasa na kile kichuachua chenyewe kilikuwa ncha kaskazi mkitoto, ukinilinganisha yeye na ule moyo wa kuku sawa sawa. Sasa hala nambia utauvuisha iye Kanani ule sasa. Tusiendele mbetu ya vate hapo ya ujanani haya. Sasa sampuli kama hizo hata ukafungwa huwezi kumlaumu mganga. Tanena tu manake katika kukakawana kumlisha ule moyo, mara ule chuachua siyo alikufa. Ala kuli hali, Mungu atatusamehe ya Rabbi. Sasa wamwambia ng'ombe ni gani? Mwenyezi Mungu akawateremshia sharuti, ikawa ng'ombe lazima kuingiwe msako duniani kuzengewa. Akazengewa ng'ombe hoyo, akazengewa mpaka akaenda akapatikana kwenye kijiji huko, kwenye family maskini, kuna kijana yatima, babake wazee wake wamekufa, wamemwatia hoyo ng'ombe mmoja tu. Ni hoyo tu. Lazima wamnunue. Wale wakamwambia thamani yake ni lile tumbo lake likisha kusafishwa liyazwe dhahabu. Thamani yake akisha kutindwa lile tumbo lake likisha kusafishwa liyazwe nini? Dhahabu ndio thamani ya ng'ombe hoyo. Ikabidi watoe, na walikuwa waweza kutinda ng'ombe bure kwa sababu ya ujuaji mwingi na usulihifu mwingi na masuala mingi na nini. Hao ni Bani Israila. Sasa ndo walivotesa mitumi, walivouua, wamechoma watu, wamemtukua Nabii Allah Yahya, kitwa chake ni mahari kupekewa mwanamke kahaba. Zakaria ama Yahya? Yahya. Ametindwa.
kitu kimetiwa kwenye tasa la dhahabu kwa sababu kuna mwanamke alitaka kuolewa na ndoa ilikuwa ni kinyume cha maadili ya kitabu chao. Nabii Allah Yahya akaipinga. Ule mwanamke akaweka nadhiri kwamba atakai kunioa mimi mahari yake ni kitu cha huyu. Na alikuwa ni mwanamke mzuri. Kila enda ukumposa umambia nietea kitu cha Nabii Allah Yahya ndo unioe mimi. Kuna mambo yamefanywa nyu yaona ya Gaza bado matoto sana ya Gaza. Nena tu yale ya zamani alikuwa hakuna social media alikuwa hamuyaoni. Haya sha tatizo ya leo si makubwa yanayofanyika Gaza. Kuna makubwa yamefanyika, tatizo ulimwengu leo umekuwa wazi. Mengine ya kuhadithiwa, haya ya leo tufanya nini? Tuyaona kitwa cha mtumi kimetiwa kwenye tasa chenda kupekewa mwanamke. Mwenyezi Mungu ndo akawafuta katika barnamiji ya uongozi wa ulimwengu kwamba hawa takuwa tena wakilishi wangu. Ndipo kukateremshwa aya nyingine. Angalia aya inenaje ile, udhkuru ni'mati allati an'amtu wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin. La Mwenyezi Mungu kanena kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Nyinyi sasa ummati Muhammad ndio mmetukua nafasi ile waliokuwa nayo nani? Bani Israili. Sasa wewe watarajia chuki zao ziwako kwa nani? Hapa ndipo nitakapokufikia kwenye fikra zangu kwamba zita zikubwa baina ya sisi na wao ni kwamba yale mamlaka waliokuwa nayo ya mbinguni yalitolewa kwa Bani Ishaqa yakapekwa kwa Bani Ismail yakapekwa kwa Muhammad khairul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allah. Na ndio watu siku zote huambia mukichelewa kutukua alichowapa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu, ataleta wengine. Hiyo watu watakao na hadhari sana nayo. Na watu waona kama Mwenyezi Mungu ameweka nadhiri lazima Uislamu ushinde kwa kupitia Waarabu. Au lazima Uislamu ushinde huku kwa kupitia Waswahili. Kwa kupitia watakao kwenda sambamba na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na ikibidi kubadilishwa kutabadilishwa, kupanguliwa. Kuna siku Waarabu ndio walikuwa wametawali ulimwengu mzima. Wakaanguka. Kuna siku Waturki. Kisikia hiyo Ottoman Empire. Si Waarabu. Ottoman Empire ilikuwa imetawala paka Spain. Ilikuwa ni dola ya nani? Waturki. Ikaanguka. Akaja wengine na watakuja wengine. Na Mwenyezi Mungu hatasimama kungoja jahazi lako litembee. Hii safari haifai kusimama. Kiwa wewe uketizie bado hutia kalafati sijui huyafanya kadhaa, chombo uchendacho wale walioko tayari watasafiri. Yastabdil qauman ghayrakum. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi, ataleta wengine. Tunataka tuwe na hadhari. Kweli pwani Kenya ndio matimbuko ya Uislamu, ndio asili ya Uislamu. Sisi tuna Uislamu kwa zaidi ya miaka 1000, kwa zaidi ya miaka 2000, ni kweli. Lakini kuna watu wame take over Kenya leo, watembea na chombo. Na wamekuja miaka 20 tu iliyopita. Na walikuwa wakimbizi. Lakini walikuwa wakiwa serious. Katika education wao wengi, katika kadhaa wao wengi, katika makazi, katika biashara. Leo kukizungumzwa Waislamu Kenya kwa zungumzwa watu tofauti, si watu wa pwani. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu. Yastabdil qauman ghayrakum. Mungu la yantadhir. Hana time kuketa ngoje nyinyi mwando muraiane mpaka mkubali kuamka na mara hii ni mnene ngoja mara itakaokuja 2027 tunene ngoja tutangoja 2030 mtangoja na paka lini? Takbir. Hapo
utakuwa watu wengine wata take over. Uislamu utatembea kwa sababu Uislamu ni rahmatan, si dini ya kina fulani. Na kesho wazungu wakiwa wameamua kurudi kwenye Uislamu, waweza wakaja wao wakautukua Uislamu na ndio wakatutawali. Na watu kama wamepiga chapa ya yua nzungu mkafiri tu paka siku ya kiyama tangia motoni. La. Yo Spain, ukisikia mtu ukwambia hapa al-mufassirul kabir, al-allama, al-Qurtubi, wajua ni mzungu huyo. Kuna siku ndo alikuwa akirudiwa kutukuliwa tafsiri ya Qur'ani kutoka Spain. Qurtubi iko wapi? Spain. Hapa watu wote humsifu mwanachuoni mkubwa aitwa Ibn Rushdi. Kitabu kilotungwa cha madhahabi manne kwa ufupi na kwa lugha ya kikanuni ya mfinyo. Kijitabu kama hiki tu, Bidayatul Mujtahid, juzu mbili, ndio kinachosomeshwa katika ma university, ni mzungu. Ibn Rushdi al-Qurtubi ni kutoka Qurtuba. Na kadha wakadha, siku wa Spain walipoamua kufuata Uislamu walizama ulama wakiongoza Uislamu. Hawakungojea Waarabu waamke. Na ndio utakuta mwamko wa dunia watembea kama saa. Yao itapita kwenye sita, haiketi pale kwenye sita tu, itapita kwenye sita. Sita kiwa uko tayari taifuata, haiko tayari itapita kwenye saba, itapita kwenye nane. Ule aliyoko tayari ingia kwenye chombo tangia. Sasa Mayahudi ni kama mtu alopokonywa kiti. Poleni tukufananisha. Alopokonywa kiti, hubaki huona ile mamlaka nilokuja nayo. Sababu alionipokonya nani? Ni huyu. Ndio namna wanavyouangalia Uislamu. Ile mamlaka wa fadhaltukum alal alamin ilibadilishwa ikawa kuntum khaira ummatin. Na ndio mapambano hayo yataendelea kwa sababu ni mapambano ya kiideology. Si masala tu, wengine huona labda ni ardhi. Si masala tu kwamba hupiganiwa ardhi pale Palestine, ni nani ataimiliki ardhi. La. Ni masala ideology ya kizayuni, yaamini Uislamu ukiamka wao hawana nafasi katika kukontroli ulimwengu. Hii ndio ideology. Siku Waislamu wakiamka wao hawana nafasi ya kukontroli nini? Ulimwengu. Juzi nasoma kitabu kimeandikwa miaka iliyopita chaelezea historia ya igtialat, mauaji ya siri yalofanyika ulimwengu katika karne iliyopita. Uwezi kuamini, na kimeandikwa na mzungu. Na dauri la Mossad. Mossad ndio chombo cha kijasusi cha nani? Cha Mazayuni. Wewe utafikiri kutatajwa Jamal Abdul Nasir, sijui nani, yani kutatajwa wanasiasa. Ndani ya kitabu kile kumetajwa mawakili, madaktari, mainjinia, kila paka wengine watu paka yao wajua wamekufa kikawaida, kumbe hawakufa kikawaida, wameuawa kupitia sumu. Ule mwenye kitabu asema asilimia kubwa ya majina yaliyoko kwenye kitabu kile ni mabongo ya sokua ya Kiyahudi. Hapa ndipo nataka mnielewe vizuri sana. Ni mabongo yasiyokuwa ya Kiyahudi, yani hawawezi kukubali kuonekana kwamba kutakuwa mtaalamu mkubwa wa biology si katika wao, mwana kimia si katika wao, mwana uchumi si katika wao, mwana chemistry si katika wao, sijui nani si katika wao. Mmoja katika kazi ya Mossad huandama mabongo ya upande wa pili kuwaua, na hutumia zombo tofauti mpaka wanawake. Ajabu hichi kitabu. Takuja kushtuka mara nyingine.
yanaoendelea nyuma ya pazia ya ulimwengu. Ghariba ajibu shekh. Na ndio utakuja kuona mapambano ni makubwa kuliko yale ya bunduki na ya mabomu na ya nini. Hayabudi. Kwa msingi huu narudi pale pajana, tutakuwa twajidhulumu nafsi zetu na twakosea kitabu chetu kama hatuketi kusoma ipasavyo watu hawa wakoje, akili zao zikoje, Qur'ani imewazungumza vipi na hali halisi ya leo wanavyopereketa ulimwengu. Na hapa ndipo naingia kwenye nukta nyingine, historia. Mwanadamu na historia. Na ili kidogo maneno yangu yawe mazito kwenu, napenda niwanukulie katika dakika hizi zilizobaki maneno ya mwandishi mkubwa sana wa Kiislamu katika nyanja za historia. Aitwa Dr. Raghib As-Sarjani. Na nafikiri kama mtu aweza kuiwa Kiarabu aweza ku Google akakitafuta kitabu hiki. Mimi sinacho. Mimi nimemnukuu kutoka kwenye kitabu kingine. Kitabu chake anakiita Qissatu Dawla al-Uthmaniyya min an-Nash'a ila as-Suqut. Hadithi ya Empire, ya Ottoman Empire, historia ya Ottoman Empire kutoka ilipoanza mpaka ilipoanguka. Kutoka hichi kitabu chake aizungumzia Ottoman Empire minan nash'a ila sukut. Katika kitabu hiki utangulizi wake amezungumza maneno haya ambayo nitaka kuwanukulia. Asema daiman, huu ni mtaalamu mkubwa jamani, daiman milele, fi muqaddimati kulli kitabin min kutubi, katika utangulizi wa kila kitabu katika kitabu zangu. Ameandika kitabu zingi, lakini asema kuna nukta moja katika kila kitabu nimeirudia wakati nikiandika utangulizi gani. Ila kusuri al-ummati al-islamia fi dirasati ilmi tarikhi bishaklin am, upungufu wa umma wa Kiislamu katika nyanja za kusoma historia. Kine na mimi maneno haya nitakuwa uropo kwa pangini. Tanena, kwani ulijuaje? Huyu ni mtu ana experience katika nyanja za research za historia. Atoa ushahidi kwamba umma wangu nakiri tuna upungufu mkubwa wa kusoma historia. Yani asema historia yetu na ya jumla ya ulimwengu, bishaklin am wa bishaklin khas. Bishaklin am anakusudia historia yote ya ulimwengu, sio yetu peke yake, sio sera tu na zita za Badri na zita za Uhud, na kile kilichotokea katika ulimwengu tukakijua, hususa kinachowahusu wanaotuhusu. Narudia neno langu, hususa kinachowahusu wanaotuhusu. Wanaotuhusu ni aina mbili, ima watuhusu ni marafiki ama watuhusu ni nini? Ni maadui. Kuna na haya madogo madogo muyaona huku kwetu ya kutoyulikana historia yetu, ya kutoandikwa historia yetu, paka asafiri mzungu na malengo yake ya keti huku atuandikia historia yetu. Haya ni moja katika matunda hayane na huyu. Hakuna historia yetu iliyoandikwa leo. Balo tuandikia, wametuandikia kwa namna watakavyo wao tuifahamu historia, sio kwa namna halisi inavyotakikana sisi tuifahamu historia yetu. Anena katika baadhi ya maneno yake, wal ajib, la ajabu, anna mu'dhamal umam, mataifa mengine mengi,
tafhamu hadhihi al-ahamiyya litarikh, yaelewa vizuri umuhimu wa historia. Kwa hivyo watunfiqu alayhi amwalan ghazira, yawekeza bajeti kubwa sana katika kutumikia suala la historia. Kuna dola zatenga mamilioni ya pesa. Kwa nini? Tu kusupport research za nini? Za historia. Kwetu hata nini? Leo lau utawamkua zijana wetu wote wa Somao University ni wangapi? Kisha uniambie walio kuenda kutakhasas katika nyanja hizi za historia, anthropology, sijui nini, mbangapi? Takuna. Limwengu wote umetukuliwa na sayansi. Na sayansi huboresha maisha, haiongozi maisha. Na Dr. Suwaidani asema, katika ulimwengu wetu ni E zetu huongozwa na C. Ana maneno haya nini? E atawara kufanya medicine, E atawara kufanya engineering. Lakini atakai kuwa mwalimu nani? Ni C. Atakai kuwa mwanasiasa nani? Ni C. Atakai kuwa ajiri madaktari nani? Ni C. Atakai kuwa pangia program madaktari nani? Yani humanity zimetupwa, zimekuwa henda kusoma na watu wa chini, ambao humanity ndio zinaweka watu kwenye uso wa kuongoza nani? Umma. Sayansi itakufanya wewe ungangane na mwili, ungangane na mashini, ungangane na barabara, ungangane na chombo. Sitaki kuziangusha, nisifahamike makosa. Zimechangia, ndo zimetuashia taa, ndo zimetutolea treni SGR leo, ndo huturushia ndege, lakini hazituundi leadership. Leadership yarudi kwenye humanity. Al-ulumul insania. Huyo anena kwa tolewa pesa nyingi. Sasa anuku mfano. Angalia ajabu. Asema nimetembea Amerika 2014. Nyaka mingapi sayo? 10. Sio? Sisi tuko 2024. Huyu katika kitabu chake asema mwaka wa 2014 nimebahatika kutembea Amerika, kwa idadi niloweza kuhisabu nimepata 35,000 matahaf. Makavazi 1,035. Museum ngapi? Alfu, jama, si 3,500, si 350, 1,035. Katika baadhi ya zijiji asema nimetembea, kila makavazi ninayongia si kuta, ni makavazi ndani ya zungumza kuna pesa nyingi zimepotezwa kukusanywa kandi iliyoko pale. Si masala kuesheve tu masanamu masanamu na nini. Amerika peke yake. Sasa sisi leo unu kwetu huku, homo ambao wapani wote ni historia ya miaka 2000. Museum ngapi? Na sitoshe ngapi? Zili homo ndani nzingapi? Kwa nini asema wazungu? Na istoshe asema, si kwamba wametoa pesa wakajenga makavazi zile, wakatia zitu zile ili kuboresha utalii. Hili katika kosa lingine. Utalii ni faida ya ziada, si sababu ya kimsingi ya kuweka makavazi. Sababu ya kimsingi ya kuweka makavazi ni kumfanya manati saa zote aione historia yake na utamaduni wake, ajivunie kwamba yeye ni mtu aina ile. Mwingine akia ya ziada. Kuna watu leo wamezaliwa mpaka wamekufa hayajua kuingia museum.
Na siwalaumu wao. Uta mtu kumambia ustadhi. Sasa ustadhi wataka tukitoka yoto. Ndo mizi ya mtuendo tukangalia nini kule ndani. Kweli. Hata mimi mpeze nilipokuwa kijana nafikiri. Lakini culture ya kutufanya kupenda zitu zetu. Ha? Sasa sisi hatufanyi kitu paka aye mzungu. Hatujengi museum paka aye nani? Aye mzungu. Aye mzungu si kwa ajili ya kuielewa history yetu, kwa ajili mimi mpate shilingi 200 siku ile za kumtembeza. Bas, upeo wa mambo yetu yaenda paka hapo. Mpaka turathi yetu na historia yetu twaitumia kwa kupata riziki ya yeo. Yeo si kwa kujenga mustakbali wetu. Haya ni maneno ayazungumza nani? Dr. Nani? Raghib As-Sarjani. Kwa ufupi nimependa kuyanukuu tu leo kama kuonda. Hapa ndio twarudi, tunataka tujiulize suala. Najua nyote mngojea mimi niwazungumzie Mayahudi. Bado nitafika. Kwanza sisi na historia, kwa sababu nikisema Mayahudi nazungumza historia. Na nitakuja kuwaonesha Qur'ani imetuambia nini kuhusu historia na tuaifanya kazi kivipi. Sisi na historia nafasi yake iko wapi katika maisha yetu? Utakuja kuona ni moya katika mambo ambayo yatakikana yafanywe kazi. Katika mikakati, katika harakati zinazopangwa za mageuzi, za muamko, lazima moja kuangaliwe ni mageuzi ya kitamaduni. Mageuzi ya kitamaduni ni mageuzi ambayo yatalenga kwanza kujivunia na lugha yetu. Kujivunia na historia yetu. Kujivunia na utamaduni wetu. Kisha baada ya kujenga misingi hiyo, utamaduni wetu uko wapi? Lugha yetu iko wapi? Historia yetu iko wapi? Ni wangapi leo kama mfuko unaofanywa Ramadhani wa kusaidia maskini waweza kufanyishwa sadaka, tukapata 100,000 tukampa kijana wa university, nenda kafanye research kuhusu mambo haya. Tunataka tujenge jamii hiyo. Kwamba kama ukitoa pesa za kusaidia basari, kama ukitoa pesa za kutia taa msikitini, kama ukitoa pesa za kutia biswati msikitini, pia twahitajika kutoa pesa kusupport research ambazo zitalinda lugha yetu, zitalinda historia yetu, zitaamsha utamaduni wetu. Kwa nini nimesema maneno haya? Kwa sababu dona akija kukupa senti ufanye research, utafanya research kwa zipimo zake, si kwa zipimo zako. Na hususa ikiwa dona ni mzungu. Na sisi tunataka kufanya research hizi kwa zipimo zetu na kwa changamoto zetu na kwa mwamko wetu ambao utasaidia mustakbali wa kizazi chetu. Nitasimama hapa insha Allahu Taala. Kesho tutaendelea na huu au hii mada ya Qur'ani imetutakaje sisi tuishuhulikie historia. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima insha Allahu Taala, na kama mlivyotangaziwa kesho kutaanza barnamiji za mambo ya afya katika mfululizo wa mambo mengi ambayo yamepangwa kuzungumza insha Allahu Taala. Tueni pamoja. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.